Ndugu waandishi wa habari, ndugu mkuu wa mkoa na waheshimiwa wageni walikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote, naomba nichukue fursa hii niweze kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuweza kuitikia wito wangu. Lakini pamoja na hayo, waandishi wa habari, leo sitakuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza, na ukizingatia mimi sio mwanasiasa, itakuwa na mambo kama matatu hivi. Naomba nianze na jambo la kwanza. Jambo la kwanza, wapo baadhi ya viongozi huwa wanaamini kwamba wanaweza kufanya kazi kwa kutegemea elimu zao bila hata kuzani wala kujua kwamba unapofanya jambo lolote pasipo kumtanguliza Mungu mbele, hatuwezi kufika kokote. Na nimeona lazima niseme haya na niseme ukweli vile vile, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ndugu waandishi wa habari, ninaomba nichukue fursa hii niweze kumpongeza na kumshukuru Nabii Marisa. Nabii Marisa ninamfahamu kwa siku nyingi kidogo. Pengine katika wengi nyinyi mnayemfahamu, lakini sio kama mimi ninayemfahamu. Katika uchapakazi wake wa kazi mzuri kabisa. Na katika kutenda kazi, sio lazima uwe serikalini ndio uchape kazi. Hata ukiwa kwa Mungu unaweza ukachapa kazi vile vile. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania wote mnaonitazama, najua kuna wengi sana wana matatizo, na hata leo ashuke Yesu hapa, watakaye kwenda kumrilia ni wengi, kwa sababu wana matatizo mengi kweli. Sasa nawaomba sana Watanzania, tuweze kumtumia Nabii BG Marisa kwa kazi kubwa anayoifanya. Na hata kuna baadhi ya wengine ushuhuda wao tulishausikia. Kuna wengine tunajua walikuwa vipofu hawaoni, walipata upofu katika mazingira tofauti kabisa. Na tunajua kuna wengine walikuwa wanaumwa mioyo. Najua sio wote ambao wana uwezo wa kwenda India au nchi nyingine yoyote ambapo pahala ugonjwa huu anaoumwa ambao unaweza ukatibika. Na nataka niwaambie tu Watanzania, kwa nini tuteseke wakati Yesu huyu yupo? Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania wenzangu, tuweze kumtumia huyu Nabii Marisa aliyoteuliwa na Mungu, aliyopewa karama na Mungu ya kuweza kuwasaidia hawa. Unakuta kuna watu wengine wanaanzisha biashara, tena kaweka mtaji mkubwa, lakini biashara yake haiendelei, inaishia njiani. Watanzania wana matatizo makubwa, nawaambia kweli ndugu zangu. Msione mtu anatembea, msione mtu yuko kwenye gari, lakini wana matatizo makubwa hawa Watanzania, na lazima tuwaombe. Unakuta kuna mtu mwingine maskini ya Mungu anafanya kazi kama tembo, lakini mwisho wa siku hata chakula anachokula anakula kama sisimizi. Haya mambo
yanaumiza moyo kweli. Lakini pia nikija hata kwenye jambo la pili. Jambo la pili, unakuta kuna watu wanaota ndoto za ajabu ajabu usiku. Mtanisamehe kwa kauli ambayo nitakayotumia. Unakuta kuna mtu anaota anafanya mapenzi usiku. Unakuta kuna mtu mwingine anaota anahesabu mafedha. Akiamka asubuhi anajikuta ameshika makaratasi. Hayo ni mapepo machafu. Na hata siku moja usiruhusu roho hiyo iweze kuingia katika mioyo yako. Kwa sababu utateseka kwenye maisha yako mpaka unakufa. Nawaomba sana ndugu wa Tanzania wenzangu. Kwa nini tuteseke wakati Mungu yupo? Na ndio maana hata nilipokuwa wakati wa kampeni zangu niliwaambia mchakato huu ni mgumu sana. Ninaomba wa Tanzania muniombe. Ndugu waandishi wa habari, nimeona niyazungumze hayo kwa moyo mkunjufu. Kuna baadhi ya watu watakuwa wanajiuliza, huyu tunajua ni kiongozi mkubwa wa serikali, sasa mbona ameanza kuhubiri dini au na yeye ameshaanza kuwa mchungaji? Unajua sisi, hata mimi leo nisingekuwa rais bila Mungu kuniteua. Hawa wengine walifanya kama ushahidi, lakini hata Mungu mwenyewe toka mbinguni alishaniteua kwamba mimi nitakuwa rais. Nasema uongo, mheshimiwa mkuu wa mkoa? Nataka tu nimuombe Nabii Marisa kwamba ajue katika kazi yoyote changamoto hipo. Hata Yesu mwenyewe alishakumbana na changamoto kwenye kazi yake. Na ndio maana hata wakati ule alipokamatwa, alipowekwa msalabani, kuna kauli moja alisema, "Eloi, Eloi, lama sabakitani." Mnafahamu maana yake? Alisema, Mungu wangu, mbona umeniacha?" Kwa sababu alihisi kama ameachwa na Mungu. Lakini kumbe alikuwa anapita katika majaribu. Kwa hiyo ndivyo hivyo ilivyo. Hata kwa mtumishi wa Mungu Nabii Marisa, kwamba hajue katika kazi yake atakumbana na majaribu mengi. Mojawapo watu kumsingizia maneno ya uongo, haya atakutana nayo tu. Kwa hiyo ninamuomba sana, anapofanya kazi hii, ajue kwamba amejenga uadui na shetani. Kajenga uadui hata na wachawi. Kajenga uadui na watu aina mbali mbali ambayo wanao msapoti shetani. Unakuta kuna wakati mwingine, hata huku kiongozi kunywa pombe akiwa bungeni, unaweza ukamlaumu kumbe ni yeye wakati sio yeye. Kuna roho chafu ambayo iko ndani yake. Na watu wa hivi wanahitaji maombi. Kwa hiyo tunapofanya kazi hizi, lazima tujaribu kumtanguliza Mungu mbele. Na kwa bahati nzuri, nimepata taarifa kwamba kuanzia siku ya tarehe moja mpaka tarehe tano kutakuwa na kongamano kubwa sana katika uwanja wa Furahisha. Kwa bahati hapa mheshimiwa alikuwa ananikumbusha. Nimeambiwa kuna watu wenye shida mbalimbali wataombewa pale katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania wenzangu, tuweze kujitokeza kwa wingi. Na hata mimi si ajabu nikaenda huko.
Kwa hiyo tuweze kwenda kwa wingi, tukajumuika pamoja katika kumtukuza Mungu. Unajua kuna baadhi ya watu wengine wanamkumbuka Mungu wakati wa raha, wanamkumbuka Mungu wakati wa shida, lakini wakati wa raha hawamkumbuki Mungu. Mtu akijiona anakaribia kufa ndo anamlilia Mungu. Lakini huyu Mungu unatakiwa umuabudu hata ukiwa mzima. Na ndo maana kila nalolifanya nikiwa na hutubia wa Tanzania, nawaambia naomba mniombe. Jambo la mwisho, niwapongeze watumishi wa Mungu wengine pia kwa kutulea kiroho na kwa kutuongoza kuacha matendo ya kishetani na kufata matendo ya kimungu. Sitaki niwe mzungumzaji sana, unajua. Na kama nilivyosema, kwa bahati nzuri mimi sio mwanasiasa. Na ndio maana kwenye kauli mbiu yangu ninasema kwangu mimi ni kazi tu. Na unapokuwa unamshirikisha Mungu kwa kila jambo, hata mimi uweze kunipa nafasi ya kutumbua jipu. Hivi na kutumbua jipu saa ngapi? Kwa sababu kama Mungu anakulinda, napata wapi nafasi ya kutumbua jipu? Lakini ukinywa pombe, si umempa shetani nafasi? Na yale mambo Mungu hayapendi. Si lazima nionyeshe? Na mimi si namtanguliza Mungu. Sasa si lazima nitumbue jipu? Ukivuta bangi, si umempa shetani nafasi? Na mimi haya mambo nayachukia, Mungu hawezi kunionyesha? Si lazima nitumbue jipu? Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, niwaombe sana ndugu zangu, tuweze kumtanguliza Mungu mbele. Baada ya kutamka hayo, naomba niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kunialika hapa na kuweza kuyazungumzia haya. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru nabii BG Marisa kwa kuweza naye kunialika hapa. Kwa sababu bila yeye leo nisingepata nafasi hata ya kuongea na waandishi wa habari. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, naomba niseme Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.